amin'ny boly mitidivany misava olohozeo saoja aby amigoka mitsotsara io enkoanjoendritse manjonjojeo a olime saio haramo nono ntsirahy ay io olime olemba hindro oloba aboha nono amanjo ino iavano nitre haramo olime kotsiradina amiko amiavanitra misebo a amitsotsara io ava etsotsava nono manjonjoja rmo olime ay oarenga olime pr oaotsotso ay eo rendretretse watra vanitra harimo le trafo vanitra ay warigitse ondao evano io mirotsotsa ngamia hatri atra o havoroe ngamia asaiboa manjony ke hama ngamia ngamia anjo ke ama shamo shamo io sotsotsa jao rivonjao ili rivore manoe mwanadamo mngoa hombo mwanadamo nono anjo ke hama ngamia ufanye na mtsotseva e utsotso hama ngamia ui kutsira le la mungu ah c'est bon mtsotse il faut mtsotse le comment on va dire en français le malomo là comment on va dire moi je sais pas en français comment on va dire le malomo comment on va dire na mtsotse ne chez les achi français quand tu dis malomo mamba je comment on va dire en français le malomo là on va utsotsa le malomo là je sais pas en français kutsira le kwanzo utsotsa ba nani le kwanzotsa ba ncha wa tsotsa ba wa tsotsona ba ay je wa tsotsa ba hein wa tsotsa ba e ba no je kutsira zinum anono wanash wadzotso ban ibam rudotso tsa kwenye kunoko dzotso ti wadzotso ban ay dr wadzotso ay ya latif ya khabir ay ya dunga hapo ngapo hasatse na wadzotsa sha msuhujua au kanzi hali mwafikikeri matu yote sati demisionera ngu hale fikikeri matu shu wakati ya jokabala nja demisione fikikeri matu sijua tsamba zembale ni mike ni dwesie umahala wako utsota ze habari tena au kashe tani hawa subia hata watoto wuso watoto hunu haba hainu wa wasuli hunu wa jingu watoto hao sha msuma mbiyane dwesie hiyo bansi hari mafiki kairi mato iyo ti demisione rangu hale nzushinda baya na mashaka watukufu wa isilamu yabunga mbezo nreche ikula nakaya esheleze minuitu ndo ukana yabuti imandi ya ukana mtazi wati mandi ya ukana mungana baraka kabati wanaume wadoshinda wafani hata mkera isampursani wanawashe ngono hata zenyi ile mwanikiwa kamtuzi taha mwanzo mpa mkaze postishi mkaze na magora mkaze na matjija umpuwezi ino mkaze gora wetwa juu mkaze na saladi wetwa juu hee kamtajwa zenyi ile mwanikuwa ni kamtuzi taha kamwanzo mshanje yeze sorisili mzishanje weyambu aritiji hee banandu wey so tijulu wey weyo jau sorisili wey le sorisili wey sorisili wey heda izin jau yeki faranza sorsoleri alafu mrudi mtowezini sorsoleri ze sorsoleri zidu mzipuwe ze sorsisi sijindi ni mzize sorsoli mzitowe ya hunjawu mzitowe hunu mzitowe tijija yani ya buya latifa mbi khalikili ahonzu jona beji watu kufunga mjuhu nisami kargadu wa shida rifanye hatu wanawashe mkera di sambursa zabarindi ni watu kufusi umanzani ni wangu wakheri si umanzani bofu tipia mjoka tipia shaye majorite de majorite de majorite e majorite ya ni de la rambode do wenji e majorite ya hanyu de majorito wenji kardego shida rifanya hata mkera de sambus e kamungu waye ya mumbani zendazi kamtsiradi zenkobe kamtsiradi zenyile kamtsiradi ye ulime kamtsiradi uke normali uno kamtsiradi ze kulweri kamtsiradi ze longopia kamtsiradi yabantu jumba ngo ruko fanya mkeradi aba ngadufanya ejitihadi sha ho kamkeradi sambursa yori diwaza mpakarifu ri abaifiwa redo bangwenkia makarno paroshina bo tukufu wa khair bufuna renza tu harimwa e numero 2 aizo ngano harimwa e numero 2 na kahivumbu wa bana basa e numero 2 da ibi tsikovumbwa ino mnisame himna swala mtiti au kama ngomoza ndo kuziko ku nerve usikoni gaza usi yani tsika hari mwe numero 2 ya ukana da ibi e numero 2 mbezone de vite fait batsibakisha na 4 minutes numero 2 yani haina mburi ya lekeza ze tobi ya zahai mwe zwa tumu ya changer comportement ya liondro da sile ka dumyezi mwa ko kumnika ye kumbitsa uharimwa yesurati ya bona changer comportement mwe zwa tumu ilili lekeze rangu da ba son fumo uno mradi so changer comportement ye ku horongo za wangu ye ziungo ze nguo ye malezi yani pia na changer comportement ili mnyezi mwa jo rebitsa uharimwa yesurati numero 3 abanga mjwa rimwe numero 3 katamba ngizokenzi ngamo ndo vitfe ilinjo wahimiza bembabi zinji
ilinjomo mbianie dossier ya uye message ya kuwa ndo erdarasa bamtsanzani timis 2h de tanga mjoka mtsanzani waswili 2h de tawa tsabaka dakika nchashi numero 3 ye numero 3 nda ye numero 3 bwate furahani jafungwe numero 3 mengo ni mwezi ndongo ikauso hu nerve zuni heza usiku ntujwa nyinyi de kamwe na damu kati radhi ne nyizungu ya mneka je mapesa yoni mungu anambia unde mapesa unde marizika unde wana unde cha chandezi wungu za mungu vanu wana shika mjambilo ukana mrati vahe mna bote na makiaji na mwele wendo vanu wana wana kujambilo uka utijilekeza mna makiaji wa indrini wa jilekeza le gaba yoti nizo mwambilo shana mfanye limiti mungu ya juru husu lewa he mungu hati jishanje ye suruaya hati jishanje ye kulweri yoni yori remao vanu mimi mifundi vanu mifundi wa hei new version erasi vanu mimwele wani buwateza hatu wa shatu vanu njambo kamura titemba dodora lazima temba dodora tijonuka mahumba yesu tijonuka mahumba lazima mnri alekeze mkono mnarenge wanda indi nitsawala na mabuwa titsawala wako usu wa rahisi raisu lekeze mna wano njaba mnati makie tipe fe mpe di makiyaji mpe yani mpe tsaila ulekeze mna wano mpe kame yani kaye senkant senkant mwati ranguo kama mkujishanje suruwa utijishanje suruwa ze suru mungu ya unikakasha utso fanya mna makiyaji mtiti yudu normal na makiyaji mtiti ze suruwa ya uroki normal kwa tumushki wala disi yawe yalwa mna gaba na mna ingine mna pusieri umtowe mna lena vash de visage njahara wala disi yawe ujilekeze lekeze na njahara shayyo nremawo mbe ushanje ze suruwa ya ukangawe mudu kutuanza uke mudu kuku mungu tuanza uke mkudu na mungu kaja humba mhindi mungu kaja humba mzungu balibaneka mungu wakahanza ajoka humbu mwena wa Shiraki ajoka humbu mwena wa Sarkozy ujoka humbu humba mwena wa Putin ya Rusi balibaneka mungu wakahanza ujoka huza loa mshinu wa hiho na hiho balibaneka ujoka huza loa hiho hahungu ujoka huza loa hiho no mungu hauja ila huza loa mkomori mudu mungu narivye makulu ere ya hai balibaneka mungu waka hamudu hamakie hajisa simpaka uke uji uke mkodu yewa na mtsonaga sekolo sefu sefu mruju wange mudu nuari hamakie mnamakie mnyango mnamakia sio huka normal hujisa mrawo na mashallah mnamakia ji normal shakuta shanje surwa ya nukuke mkudu yode problem yode problem yuko kuntabi shaka ya ningutu wana maskini bofu mamtobe verite mbuna hewa siwa tewa siwa yoyurisa jiyo urisa ikamura lanzanga luwanashu hatu ukimida wina ungu hadisi ani bomba kwezi bomjo kwezi ugangana wa uso ufikiri wala muhindi yala Bombay ufikiri wala mwana wa ndobi wa heshindu wa ufikiri wala mwana wa Marekani ze suruwa ya fanta fanta udanzare ngo muhona fanye kwezi koka sangaz mkucho ya wei hazalwa ni wangu wanga mbidifi mbidi mwanadamu nono na mdini samihi nono lazima mshanje komportema na makie njamzia ni mtsi makie shamtsi mtsi jishanje ze kulweri mtsi jishanje ze kulweri badi wano mtu wa makie saa mshanje le kulweri badi ingendono kakamemwe mpe kamemwe makie mpe kamemwe makie mpe tu sera bien pa de problem makie mpe me se pa exagere et tu change le visage comme ça tu regardes le visage fanta normal après le mihono le me kwezi fundi tu regardes le me coca noir coca noir après tu imagines yewo ihazalo ni wangu wanga mbidi mfi mbidi mwanadamu je mbidi coca mbidi fanta yala tif namkela mriake suwanzi mamkela mri hivi na wajo hausi leo wajo nienga bofu Bafuna na info de la vérité. Fundi ngamjio hari mwe numero 3. Numero 3 bazeme tizaba kinjax bakshana 3 minutes. Njoma bia ni message ya her darasa yanzo haina mdo her darasa ishie e message yo. Ngamjio ni samihi bo watukufu wa khairi wa imani ngamjio ni samihi shayo de vérité lazima rambe zi haki karjabenzia ni mtsimakie bo nasho hatu bo tatacha na makie normal mtsiji change ze suraya alafu mungu ni mwako usikitisha mru utuparsa mrunge na kulweri nsana yani ni problem utuparsa mrunge na 5 kulweri sent kulwe na wala mndu mzima wa usofa ntaye mihono koka yeni ndu sprite
Vladi siyao, yeye zensuli nge hama, yani tijula mramba ndoviola yemindu nge hama, mramba ndoviola tiji limonadi, ya mramba ndoviola tiji mramba limonadi, yani yemindu sprite, yeye zensuli kulweri, yemihono kulweri, wuso kulweri, yani ya latifani, yani no, tija utinjema, sababie mwato kufana shuati, yejoka uhausiu, natu uhausiu wanu, yani ndeye mna hirumti titimsamine jende atimsamine ka autrefois la vérité ça fait mal au cœur mbrune ndeye babititiba nsava timsamine bofundi a nyidwa na sho hatu nyidwa data timsamine ikamrunel fi abadi fundi baho otrini ruhabo wenza ho rilawe babusava tsana mnibe mna hiru timsamine sebo timruhusuni tsava timsamine babe kamnile mna hiru mnerveha shayon de vérité mna hiru tite kamnile sava timsamine sava sava je vous pardonne là, je vous pardonne nos soeurs et nos mamans là. Fundi ilini bezenende vite fait au wakati ngomtiti ndone samihi bwatukufu zemiletinga zenda ayiso numero 3 numero 3 ndayibi dayinu numero 3 man akrama fihi yatima akramahu Allahu yawm alqiyam Allah bofubeza bezemiletinga zisawa mjoi saba tsale bantu bakshana 3 minutes shantsina ujua ndongo 15 njwa hina batantsano nsobeza nimwambie ne message nisila namisame. Numéro 3 yetu wanda hivi man akrama yatiman haina mru ujotukuza mwana yatima mru yafwani mbabahe haina mru ujotukuza mwana yatima hambambendu hali hamrongo zango hamfangina rongo njema akramahu Allahu yawm alqiyama bahe mru wona ke makini ya ukamnyezi Mungu ujomtukuza siku ya kiyama. Allah man akrama yatiman fi hadha shahr yemezipia mwambilo urende njema yatima ngojoka jirani umtu membeboni shavu mwezo atumu kwa mbilo mani akrama yatima mfihada shahar ya mru ya tukuza mnamwa na yatima ya mbamba mru ya hala ya mrongo zangu ya mtowa hari mwatabu basile bambu ya jo unikiwa mnyezi mgungu jo mtukuza emruo usiku wa kiyama. Allah wendu watukuziwa wende wani kwa valo erina shewo bangu ni kiyama. Yejoka uhutukuza mnyezi Mungu wae. Ayusu yonde ni merotua. Mnyezi Mungu ya jaidhiye zenongo zinu rizishia, riziprepare. Haina mtu ya jiazifani. Yonde ni merotua. Nimero kati. Wafubeza. Gambezo ba zeminitisa zendi sosone. Gambezo haraka zeminuiti zandi soni sone. Ya zeminuiti ila komase de usone zeminuiti zandi sosone. Numero 4 mondo vitse numero 4 da hivi tena numero 4 naam subhanallah ya numero 4 tabendi ni woman subhanallah wasala fihi rahima wasalahu Allah bi rahmati yawm alqiyama wa man qata'a fihi rahima qata'a Allah anhu rahmatahu yawm alqiyama la ilaha illa Allah. Numero 4 haina mru ujo suluhu nefamia hae wumwezo atu. Hakana umani nao. Kwa jaka wishilia. Yetumuija haranzo umani ula hasuluhu ye nefam. Andiso warongos. Na uwasaidia yetumuija hajai mshanje. Hasuluhu ye nezefami za hae. Basile kadu mnyezi mungu ajo umninka. Yani wasalahu ba. Mnyezi mungu ujo umninka ze rahma za hae nso kiyama. Nikauni kwa ze rahma buyo ndembe. Waman qata'a rahima yamru ya mananefa niwo mwezo atu yabali ya umani wa hemezi ya birahate tu muija kajasulu huyene famia warongoza bo mwezo atu ya wabambahi ndo nabo hajo shinda hamana basindi ni qata'a Allah min rahmatihi yawm alqiyama yamru mwezi Mungu ngujo mtsinzia za rahma za hagen so kiyama katina ruhusa ya uzihunda. Allah bo subhanallah bo sitrendir tretrendir je numero 4 yonde numero 4 numero 4 numero 4 ay haina mre ramadhani yaje ya suluhu yene zefani yani sorenda njema zefani njomba ho kana umani umsamihi mwana mwana mshwa umsamihi mzazi umza ze problemu neze ndini confuso za fami huzilatsa kwamba ndo mwezi wa khairi na ridiwa zezeni mani ridiwa zipia usuluhu neze fami bahi mnyezi Mungu ujo hunikaze rahma za hae. Yensu wakia. Na Mungu isho kamruka na unja ambebo ni watinaze rahma za Mungu. Fanya njema hata. Eka kuja unraze rahma kuna ujo unja ndewa. Tumia za Mungu. Haizo ungo ujo unraze rahma za Mungu. Eka husulu guneze famigu zirende jema. Ya Ramadhani tuyo watu kufu.
Eka ugaraya. Shia wa manikata arahma. Ya mru ya manane fami omwezo atum. Ya tusulu hune fami omwezo atum. Ya haru wa lauli. Gena uwezo haru wa saidi ya bagendu ba wa mana. Yetumu yijaka jastego mwezi uo. Basi mru uo kataahu Allahu min rahmatihi wa malqiyama. Mnyezi mgungu jo mkatia atu mkatia amtindia amkatia rahma zahe siku ya kama katu mvazo. Maana akata famiza hiyo mwezi wa Ramadhani vavo rehema za Mungu zikatwa katozi para siku ya kiyama subhanallah alazim aisho yonde ni rokati mrei juwe ndoro ava ya hiyo Ramadhani samgale ngabo disa yo kenzi shos nazo mrazi juwe ze kenzi shos zenu mrazi juwe ava hiyo Ramadhani numero 5 ambezone de tena baha numero 5 vitfe amwede numero 5 abasa subhanallah wa man tatawwa fihi bi salatin kataba Allahu lahu bara'atan minan nar Allah numero 5 ومن تطوع فيه سبحان الله بصلاته هينم نمبر 5 نمانتي نمبر 5 فيت في نمبر 5 هينم رجو صلي صلاه يا سونا ومزاتم كتب الله له براءه من النار يمرو وغتصوروا حوري نمرو وجهنم زركان بيلي لازم بروتيجي نمرو وجهنم يوا يكوصلي ركان بيلي ذا سونا زركان بيلي زيلا Mungu tso kwandishia mbendu ya mbao baraato minana. Yani, huliberewa nomro wa jahannama hezra kambile zili. Imagineka uswali suna zinjibu mze mwezato. Suna, yo suna. Nzumba farudhi, leze suna. Waman, tatowa, haina mru ya swali suna ya suna mwezato. Rekara kambili za buha watasi. Rekara kambili avahe ya dhuhuri, rekadwe raka aprehe ya dhuhuri, rekadwe raka avahe la ansiri, rekadwe raka bandahe maghribi, au kablahe la ensha, au aprehe la ensha, au swali raka mbili za haja, au swali raka mbili za tauba hutubia, au swali raka mbili za suna wa masihu, ani leza suna, leza suna. Deze suna, deze suna, msamba fa, deze suna. Mantatowa afihi salata. Haina ya swali raka mbili za suna wa mwazatu. كتب الله له براءة من النار. نزم غوتو مانديشيا ليبري ان ليبري كونتر لانفير دو جهنم هزرا كامبيليزي. Imagine كو سوالي ركازا سونا ميلي نميلي نميلي. أبوس كوزما هو ليبري وانوم رونكا دونكا. 10 فوا 20 فوا. Par jour, imagine كو سوالي سونا زاتي مو 10 2 Imagine. Uruahuri nomro difu wa mbuse. Allah, ya salam. Yone numero 5. Fundi meza wende batima kisha na yuni minuti dwe miti za baki. Yuni minuti ni ya baki. Subhanallah. Yuni minuti ni ya baki. Tifungwa 5 haya. Numero 6. Ye numero 6 nda ishiye mungu kanabaraka numero 6. Wa man adda fihi faridhan. Kana lahu thawaba man adda 70 faridhatan fima siwahu min shahari Ramadan. Yuni numero 6. Yewa. Haina mtu amjoka uzia baba sale numero 6 zendongongizo 15 ngarju ufanya ze sisilewo alafu senwe furjere leze maudwe kamnyezi mungari hanamo ewa narekera ili njo mnikane message ya kwa sawonsi pia wa ilindawa basa waje wa nikiwai amjoni sami watukufu nitinize nzima yenu numero 6 rekera dhile wafikiani na mteje mwe abukari wafikiani nga mfumbwe numero 6 bata mbani tuanza ze dakika za nezi nji riziyeze nwefu rijeri zeleze mahu haina mraji program ya jeshieze nwefu za daki ze mrongo kenzi shuwazi nge bidu mrazi juu ava hera mabwa mbati midi Ramadhani ija uzijuu ya masa ava ya hera mabwa haizo naritimiza bahane numero 6 sateleza 5 ya baha numero 6 Zenuf rjere le zemaudu ilini hunde 2 minuti ni mwambie ni mesaje ya huwa nruhe edara sawanzi pia. Hai, bufuni. Numero 6. Wa man adda fihi faridha. Haina ujo swali swala ya farudhi omwezi wa Ramadhan. Swala ya farudhi. Basi, nguanzi shiwa. Ukaha swali swala mengumfukare harimwame ziminroji. Je. Omwezi wa tu. Ika uswa la dhuhuri, nguanzishi woka uswa la dhuhuri mengumfukari. Ila answiri, nguanzishi woka uswa la answiri, suwa sandisi. Omwezo atu. Mezi minu waji uswa la dhuhuri la dhuhuri. Iwa. Zeswa la zafaruthi. La ilaha illa Allah. Wa man adda fihi faridha. Kataba Allahu lahu sabi'i. Fima siwahu min shahari Ramadhan. Heni ujo swali swala ya farudhi. Omwezi wa Ramadhan. Ze ajiri.
The recompense is the thawabu ya joku unikiwasu. Zendeza tuluhari mweba na so wizani wahi ubi mwentu wakia maheze njema. Nguandishi wa swala mengo mfukare hama mezi mimbaji. Yani umwezi wa shabani uni. Tiswale ya dhuhuri, tandishuwa zi swawabu za dhuhuri. Sawa za dhuhuri. Lansuri, tandishuwa zi thawabu za lansuri. Shae Ramadhani ya dhuhuri ndu swali. Nga mwandishi wa hama tiswali swala mengo mfukare mwezi mbaji. So sandis otru mwa. Et l'ensuite, nous avons dit 70 l'ensuite. Nous avons dit que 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 nous Yewa, mrati programendo. Farudhi wa iswali mwezi wa tumu, mzima, nga wakama huu swali farudhi mengu mfukare, harumamezi mroji. Yesuna, we swali suna, mzima, rakambili, ngowe wa hule, numro wa jahana, bara ata, nguandisho kahu libere wa numro wa jahana. Yesuna. Shaya farudhi, nguandisho kahu swali mengu mfukare. Allah. Yezi mkunari yehe na muya, rinike unono na bahati na maisha mema na marziki, Riwasilo mwezi wa Ramadhani rifungi rifanye njema ya Rabbal Alamin. Watukufu ya warsa rishiliana iyo ndi numero 6. Na riziyawo ya wari mwe numero 6. Na riteje mu specialize 9 mrati zirate maudu ze 9. Sati mwambia nize 6. Dweme gardudu wa ze 9. Mrati zinunga nzu obligatoru mrati juu afahe Ramadhani. Eka kuta zijua ihasara ya hono wana nefani. Eka ujua ifaida hako. Aizun faida za principle haina mungu ndio tukonde faida kabati mungu tukaenda yabale mruba ngoni kiyama ili mungu neze faida za reza dunia ni reza akhir ngaboze faida bado ataza dunia ni kutoka uzihunda harmaze na fuzi ngazi cha ngaboze faida za dunia ni na akhir harmaze na fuzi ngazi cha yabo ili njo optimism wa tukufu ngamwanzo ni bele message très important wa lupia wa erdaras attachez vos ceintures message très important nyoti pia mjiko centre une minute rahani jabe ki message ngamtsa ho samaha Sambale wonga mjoka utangaza mamburu nzanu na madzina. Iwandu madzadze watanu, ikawa ya mamburu ya Marseille, ikawa participe watu wa 5000 euro. Umwezi wabira, njawa hina vumbu madzina yao, ibilini ya vumbu wa wandu watendeye mamburu hiyo. Nangabu na mamburu za timu nzanu, za participe zi hazirazifanya, ewe mwezi wila kukori wanoze video. Njawa hina zitangaza, sababu njyo zitangaza leosha, na mnisamigi, sinawu zitangaza leo ata maudu. Imano wakatusa wende mwinji, njenzi changaze maudu, ili ni profite ni mnikeni ya tarifa, na nzoni mnikeni, nzijo melange ya madzina na tarifa. Abuna mnisami huwa mruwala, na tufungu ya zemamburu, wadadziwala, hindu vina ndu watende ya zemamburu, ya zemamburu za sawa, tu waratu wafungu, na wanisami hii zemamburu hizo, jeru wafungu ya maudu, hanza haroba na lani. Watukufu, mesaji na nzoni mnikeni ya vasa, yurija erdarasa. Ye mesaji ndai. Yo ordu. Yewa, ordu ila wanaone prezida wa erdarasa. Haina mru wa heeru darasa. Aukanga mchukana, zehazi za hatu, raba garandisao, ngojoka wenji, siwanashe do heeru darasa do wenji, wadadze, waumpaka de lendi, wajoka niso li wamna hindu, na mwagana mzori pema pesa risaidi, wananyasi, wa silamu, walobu, shini, misihiri, madrasa, mayatima, izo pia gartoka ufanyaze video noti ya ba. Lasina na wanrua promete, izo pia, gazi juwa, tini wanli, sha mesaji. Nso harimaze swada, gartoka ufanya, ukago, sonti pia gartoka ukana, Haina mdu ya beza jito. Ramamburu, rautimamburu, repartisipe. Risaidi wa nanya salobu shiri. Watudori nikaze video reona. Wokomori razi ya emuwa. Rireposem babi. Ritawende bala hao nile bala hao ni mashakili hao. Risaidi ya hunu. Nwa nazwe ni wakomori wa somao gonze. Narjo wa saidi ya riwanekezize ya tumu. Inshallah utaala. Ya warisaribu waze nzi ya mrabeze ya janzi hebu watukufu. Ya janzi ya rangwele ndi. Riwoneze kodi za nisoheda. Ranzo kodi zinji za erdarasa. Raulo mambo, rautimamburu, garanza. Izon tuzinja hizo. Shagambe o message pour erdara sapi ya rwe dunia. E message ndani. Ngi obligatoire. Keti suna obligatoire haina mru wa erdara sa. Obligatoire. Rangunda ava sanjo utimizi ya video yinu. Jusika maudu wakatamanda ava sa. Ngawe na shuandra rubasa. Ewa yo ordo ya he presidenta wa erdara sa. He presidenta fundi jibre. Wana sio ni ndani watukufu wazazi wa baba na mashababi na wanaume na wanawake. Yo order. Yo haba decree. Ye decree ndai mrunge na shwanzima mraru. Shwanzima rimwana rudas. Kutina asatze. Haina mru erdaras. Suwa.
ngofanya mna video wa 1 minute au 2 minutes ikawe ujo huru harma Facebook kutina mushkila wa ujo urongowa ufanya mna video uombeledu wa erdarasa wambe mimna shoni wa erdarasa damine faminga si erdarasa jusqu'à rife karna uransi ufanya njema na ufanya njema hata jarife karunga umhono erdarasa hatwa tarjirla wa dunia suwa kangojo subutu ufanya mna video harumwe pajia mrede pajia kamungro subuti ufayenro utemna kisha ni wahu ufanya mna video resabi buwara nguda base masu ya leo uhonra maudu wa masiku heze pajiza huwa nupi erdarasa ikamungro ya kaju ufanya video kana ujwa ya rohe kabati mushkili kawano wakau kwa staha wala warima video au katina Facebook ya warima video au ya kanza mungro ya mmoni pade problem ngopibliye foto la erdarasa Gorengo foto na bali ya yelogu. Simpaka nani? Mnachoma kufundi. Una simpaka na mimi. Simpaka mimi fundi Jibrilu nechie. Muhimu erdarasa. Urenge logu ya erdarasa. Wenda ujua. Upibilie wanzihe. Erdarasa ngasini yo horohoni. Jusika lafe. Hatarife. Nyezi mgu risaidie erdarasa risaidie o watabi hao. Rudoishi laze darasa zirihifadhi. Duniani na akhira. Rirende njema hatarijerife. Ngariti yawe ni yayo. Artia wenia mnyezi mungu arisaidi. Artia wenia. Mbria biblia chenia. Ukana erdarasa ngarjufa nyanjema arisaidia o wa islamu watabiha u duniani. Harme dunia kamili atarjerife mnyezi mungu arisaidia rifanyeze njemazi. Ikangu nojo utele foto la erdarasa. Simpaka mimi utie foto. No? Sepa mo. Muhimu erdarasa. Ika uta foto ni lowe hako kudata foto. Muhimu erdarasa. Utie. Ika kuna ujua harme paji yao. Utie foto la erdarasa. Leshiru. Eka kuna ujua utie foto la erdarasa. Matale mru maho ujoka problem. Hawewe kwanza wake mrawone foto la mru harwe pajia. Kabati problem. Ngebido uwa nzihe publication. Anzihe publication. Basi tuanziga. Mimi mnashoni wa erdarasa. Ngariti yao zenia. Ngardofa nyanjema risaidie o wa islamu. Harwe dunia watabi hao. Juiska na feka na ureja idingoni. Ritieni ya iyo mnyezi mwa risaidie. Yokatsure nga miyadoga ngaromba wo mguka ngartawe niyo mnyezi mungu risaidie rifanye je kuna utote foto tofanya publication basi tuanze ya publication memu makali ba mara romane sisi wanazioni wa erdarasa ngariti yao niya mnyezi mungu risaidie ngardure nda njema hata rjerife neze njema zinu ngardusaidia misihiri madrasa mayatima zirewe karna usi ya urenda njema hata rjerilawe dunia mnyezi mungu risaidie yefikize nongo yusu uri wafikize nongo yusu Aizo, eka kuna ujua utie foto, totia publikasyo harume pajia. Bofu, ea weka mdu kana ujua ze rongo ndaru izu. Uwati mdu wa erdarasa, uwa mnafiki. Kartumu tsa harume erdarasa, uwa mnafiki. Je, ngaranzori hose erdarasa ritowo wanafiki. Kartuanza wanafiki. Mdu wakongu onoha ya hofumba erdarasa harume pajia he, uwati ndasi. Uwa mnafiki, kartumu tsa. Bofu, kartumu tsa. Simpaka utedzina la hangu meni. Tota erdarasa rwe paji. Utangaze yuna wajoka wa erdarasa. Katuta wanafika rwe erdarasa. Mwanada ujona hai. Ufanya video. We kwanza ufanya video. Okay. Ute foto la erdarasa. Ngonu hai. Yeta publikasi wanoka wa erdarasa. Ngombo mungu uhimileze nje mata yuna yu. Ngonu hai ya hoti ya publikasi. Wezi nde joka uhima uwane ikafundi jibirulu haunoi. We nandrabu. We mnafiki. Mtuta hawanafiki. Mwanzo ni wono wangu wa kweli. Tutsa hamnafika rumwe erdarasa. Erdarasa kartutsa hawanafiki. Kartutsa hawanafiki. Je kartutsa hawanafiki. Mrujo na haya. Hota video. Okay, relewa. Ukawufu ye kanzave video. Okay, wena kompere. Relewa video. Ukakutuanza uheye Facebook. Relewa. Yeta publikasyo ya foto la erdarasa. Amjo na haya foto. Okay, yanzika publikasyo upupipilie. Erdarasa nga si wadzini. Amtu na usubuti nifumba erdarasa. Basi we mnafiki. We tinde joka uhima wane. Eka funde jibirulu haulo hafu. We mru wono haya hofumba erdarasa. Harumepaji yao. We joka uhima mbengo wane. Eka funde jibirulu haulo hafu. Angasina we. Unafiki. Niringasi yao. Unafiki nrabu pokriti. Zula zila. Unafiki wadwambi ya mtume. Nyesi mga tumise ayarume Quran. Iza jaaka limunafikun. قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون يا سورة يا قرآن يزم قام يا رسول الله
omunafiki wauja wauhimili ya deva wamba ngarikubalio we mtume o kuraji mtume Yesu Mungu amba ngamjuo kawe mtume wako Elisha wa wanafiki izonra yude hanyo basi chakwata tosubuti wa jitowe kwa tosubuti wa jibenue wa wanafiki wa unafiki wa hanyo chakwata tosubuti wa jibenue husoni mwa wanu wamewa uhimila kwa mtume kwa tosubuti wa jibenue kwa marongweni ukawa uhimilia Shayungwa tolu hada ye hanyoja uhosoni mwako bumtume. Innal munafikina lakadhibu. Aizo ya wange bidio. Iyo orduru ya he erdaras. Ngaranzoli wono wangu wa erdarasa wa kweli. Wano haya. Wuhunjiliana wa unjila mapesa wako wana haya. Wudezi wa wakaona haya. Na wakabatiza wana haya. Zemambru si uziwona. Wuparana wako wano haya. Watata hatu ukantini sipari. Marseille. Dilyona huvini. Wano parana wako wano haya. Wuhunjiliana wa udezi wa wako wano haya. Yengo wano haya mru. Kwa wano haya ujipipili ya rumafesa wambe. Mierdaras. Ngojoka ba ngojoka urimiliani. Wadata erdarasa ngojoka wahimiliani ya kawadeziwa. Wadezi wao. Yendi ni ujoka wahimiliani ya wango muhara ujifumbuwa. Wadata hatu ngwadezi wao. Wababa hatu ngwadezi wao. Fundi watu ngudezi wao. Yaweka hauluaya. Enebeja kusumutia hime ya daye kafundi hauluaya. Na mungu katusumutia jibenua. Lazima rihensi kabati za unafiki. Erdarasa ngari zingarana wa Mwenyezi Mungu. Ritie nia. Ritie nia. Nia moja. Nia moja ufaulu. Nia nzima. Mhono mzima kaureme koti, ritanganye mihono erdaras, makoko ritanganye wedaras, wababa ritanganye mihono, wababa ritanganye, makoko ritanganye, wanashwatu ritanganye, wahuri ritanganye, watiti ritanganye, ritanganye mihono, bayadullahi maaljamaa. Mnyezi Mungu usaidia uwalo wazima, ramba ngaranzo mweze unurifanye nje mazinji, ngaranzo swadaka zinji ya partiri ya helwendi, haina mri ya participe, ya njuli zeni mnike madzina, rani sobe gaze swadaka Madagascar, ngaranzo uwanaze video, ngasina za satena, na waza satena, na wanra wa promete kumoratuwa gila wasaidia, mzadze ulo na wanamayatima ulukumon, ulindo rimsaidia na ulange kumoringe na wanamayatima, desho arizia zehazi hula, shawala rawa prometo wane wala, lazima tekelezi. Ya wanga mtimizivan, niziyevanu, netimizivan. Na manzo ni wane harima ze page za hanyo, za Facebook, za WhatsApp, za Imo, za Instagram. Haina mriandise ya jibenuwe zila aya za Qur'ani, za kakere wa mtume, wangu wadogo anda ya huma lahoni, mtume ajamiloka venuha, husoni mewano, wakatudu wa usauja. Rangu leonga rantori jibenuwe. Harimwe dunia kabati za urea. Mtume hado bandaya, Yesu mesa wanwe dini hababi, wanwe do jibandaza, watujohulu aya, watujorendaje, bada wanwe do bandaya, Yesu mga tubise aya, fasda abima tumar, wa aharedo anil mushiriki, venu wa yuso werewa, mtume hadungana ni masohaba, wajitekelezo harimwe alikaaba, leze takbir, bisemono ye filmu ya arisala, do wakati za aya za juba, kabati za ubandaya, na mjibenuwe, Eto jibiwa jibiwe, yutu jibiwa tijibiwe, yutuka huyengana huyenge, ujibe mungo kainde dini ya Mwenyezi Mungu. Ze ayazi zubu fasda bima tumar, mtume hajuha hadungane masahaba wafuli wawe kwa jade kurajia. Ngojo pipiliye udeziwa, utikane haja. Ngojo pipiliye wa mraudeye, ya ubloke, utikane haja na ikaha ubloke mlawe. Maadui watuanze dini ya Mungu, mlawe kaha ubloke tena utikane haja nae. Mtume hajuwe ni masahaba, harimwa mawe, hapasulo uso, na ime masahaba harimwa Kaaba sheza lunga ndini Hamza haja hasilim au kama ni sovenua wa uloya wa sulir yedi niendea rangule unga rjibenu wao kabati za uhara haina mungu erdarasa ngojo subutu fanye video ifanye ulanse sile wangu wa erdarasa ngasi wazima rizingara nara wazadze ramakoko wazima ngasi pre rida ibiane mzadzi wa erdarasa yedezi wanga sindaye shababi wa erdarasa yedezi wanga sindaye fundi wa erdarasa yedezi wanga sindaye yezi jo hundo mungu erdarasa ngasi wazima o wakato ujibenu wa usauja haina mungu subutu fanye video na fanye ramaname ramanamshe na nanse yetu joju wa fanya video ya uneha na tiye publikasyo foto na erdarasa ya jibenu kana mimi erdarasa ngasi wazima rehimiliana kuna ujo ute foto tiya publikasyo wanzihe publikasyo o wakato uzinga rana rike mkonyo nzima rejibenuwe kabati za ura mwanadamu wala majini reulua ya rifu rifu hedini ya Mwenyezi Mungu rirende njema rizinga rane Mwenyezi Mungu ajele ranzane rike wazima nitu wa kiyama harumu wangu wakahanzana hasibabu ya Mwenyezi Mungu Rabbana atina fi dunia hasana
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمنا من كل مخيف. يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا إنك بالإجابات جدير. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. رسر مولياني mimi rangude masiku ya leo honda maudu ngami okipe harumaze WhatsApp neze imo haunika wanruye madzina ilina nisobehe mapesa rangu maudu awe nendi raniso ya beha Madagascar ili wandiso saidia misihirine mayatima nezirewe wandiso ribesha ya ze video nane mzadze ula ulo komo rampromete ulone mayatima nane ula ulone maindikape ngarjote keleze miyani besho arizia ze haziko mori harumamwezi ili ritawele bayala hao hilo. Mwenyezi Mungu yarinikeza khair. Ya warsari mbuli ya ni nyingi ranguda ba hangono tofange video ulanse. Awe pibilika so ujie au foto ulitie. Anzi au subuti ujilwenue. Wambe mi erdarasa ramanza rakamjanza. Sindo wazazi, sindo wababa, sinde makoko. Na singa rato kimeleza Mungu. Rihimili ya ni wazima. Tse nanga rato kimili ya na wazima. Karna ulatana. Shababi erdarasa rato muhimileza hija. Mzazi wa erdarasa rato muhimilia. Haina rato kujangarisi wazima. Ritieze ni ya Mwenyezi Mungu arisaidie, ba Mwenyezi Mungu yusaidia o walio wazima. Suwa video kuna ujua, suwa foto la erdarasa kuna ujua, publication. Hata mpaka dabo na riangalie Facebook na mwijere, mwitsamba za yembale, hata imadu iwashangaye erdarasa nge hea ujua. Yivive erdarasa. Jemu special, vive erdarasa, vive erdarasa, vive erdarasa, nge hea ujua, erdarasa, yitukuhe. Yes mugari tukuza duniani na akhira ya jeliri kibatima mbevoni ugharimu jannatul firdausil a'la. Wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.